Gani wewe? Uko aje wewe? Kosi. Gana hoja mwene wa Kakamega huyu atakusaidia. Mwambie. Huyo jamaa.
Majina ni Gabriel Witolo, ambaye ameuliwa na wajambazi ni brada yangu. Mimi ndio mdogo. Habari tumepokea usiku wa kuamkia leo kwamba brada kuna watu walikuwa wanajifanya hapo, wameleta ripoti saa 2 usiku kwamba kuna ripoti walikuwa nayo, na kumbe walikuwa majambazi, wakavamia hapa kwa police post hapa Nyalenya police post, na kwa bahati mbaya vile walimvamia wakachapa risasi, ameaga. Aliaga kama anapelekwa hospitali, akapelekwa mochari Bungoma, na imetushtua sana kwa sababu yeye ndio sawa kama baba, kwa sababu ndugu yetu ambaye alikuwa mbaki mkubwa kwa boma, na yeye ndio kingpin ya boma, na kwa familia tumepoteza mtu muhimu sana, na tunalia sana kwamba serikali itusaidie tupate haki, tujue kwa nini wamevamiwa. Kama polisi ndio wanaweza vamia hivi, na sisi kama wananchi tunaweza kuaje? Sisi kama wananchi nafaa serikali tusaidie ili tujue haki, kwa nini ndugu yetu ameuliwa hivi kinyama. Hii Kenya tunaelekea wapi? Naomba mwili bado hatujaona, ndio tunataka kwenda kuona mochari, ndio tunataka kuelekea Bungoma tuone mwili yake, kwa sababu tunasema kwamba alichapwa risasi, alipigwa risasi over 30 years in service. Sasa alikuwa mbakisha tu miaka 2 na retire. Sharando Dero ni mkaaji wa area hii, na kitu ambacho kimetendeka hata mimi nimeshangaa, kwa sababu hii police station ya Nyalenya kuja kwake opposite kulikuwako na, ilikuwa 2014 ama 15, kuna mama aliuliwa kwa boma yake, na hiyo ndio sababu hii police station ya Nyalenya ikaletwa. Na nimeshtukia tu kitu saa 3 hivi nikapigiwa simu kwamba kuna mauaji yametendeka hapa katika kituo cha polisi cha Nyalenya. Sasa nimeshangaa sana ikiwa hao jamaa wanaingilia tu police station ya Nyalenya, na sasa sisi raia itakuwa namna gani? Kwa hivyo nimeshangaa sana kwa tukio ambalo limetokea. Wengine wito wenu kama wakazi kwa usalama? Sasa mimi tu wito wangu ni kwamba wakuje wafanye tena, sijui wafanye namna gani ili sasa tuweze kuwa na usalama unaotakikana, kwa sababu barabara hii miaka huko nyuma kulikuwa na vifo sana vya sana ajali. Unapata tu mtu alikuwa anasafiri na unapata tu asubuhi ameuawa bila sababu. Sasa ninaomba tu serikali ikaweze kutusaidia ili usalama ukaweze kukua mahali hapa, hata kama ikiwezekana kituo cha JCU ama majeshi iwe hapa, kwa sababu imekuwa sasa ni too much. Jina naitwa Celestinus Akot Adundo, jina ya mtaani Umbrella. Mimi ndio nimekuwa community police hapa kwa muda mrefu, ambapo hii polisi kuletwa hapa ilitokea wajambazi kuvamia boma yangu na kuua bibi yangu. Na ni jambo yenye ningeomba wakaji wa hapa, kama tuwezi peana report kwa polisi kama kitu imefanyika, sisi ndio tutakuwa tukiumia. So ningeomba report yote kama hiki kenye imefanyika, ukijua polisi imepeana manamba yao pale, mupeane report kwa polisi kama chochote itafanyika. Lakini pia ningeomba Bwana Murkomen afikirie kwa hizi polisi zenye zinakuwa nje mbali na karibu na town, wapewe silaha zingine zenye wanaweza kuwa nayo kwa mwili, hata kama wako na bunduki kubwa yenye wanatumia hizo. So inatia polisi kasi rahisi. Unaona hapa polisi huwa inatoka inaenda kushika hata mtu fulani amefanya kitu, polisi inaenda na kiboko, because hawezi beba ile bunduki AK47 yake kubwa, itaonekana ni mbaya. So ningeomba hii station polisi ya Kenya yote, station za kando, ipewe bunduki yenye anaweza weka kwa nguo na afanyie kazi jamani. Sasa hizi hapa unaona shida yenye tumekuwa nayo hapa. Sasa hivi tumepoteza polisi. Hapa chini tulipoteza profesa. Hapa tu 1 kilomita kutoka hapa lecturer. Hapa tumepoteza mwalimu. So unaona vile area ni ngumu. So ningeomba serikali jaribu kutusaidia kiwango kubwa kidogo ya hii.
Alafu pia polisi iongezwe idadi, polisi 3 ama 4 kwa reserve. Hapa ni reserve, waongeze polisi kwa idadi yenye hata kama shida imetokea ingine itapatikana apate kusaidia. Nafikiri ni hayo ndio jambo yenyewe. Sasa hii itasaidia sana because ikiwa chief ama sergeant chief ako na silaha, shida kama hii ikitokea wakati washavamia hizi bunduki hapa, hizo bunduki yenye sergeant chiefs wako nayo itakuja kuattack kusaidia. Na hii tungeomba hata watu wengine wenye wanafanya biashara na wameaminika wapewe bunduki, walipe licenses, wapewe licenses kwa area, so that in case vitu kama hii imefanyika, sisi wenyewe tutatoka kwa attack, tusaidie na polisi kwa attack, because hii polisi ni yetu. Hii polisi hata ni miti imekatwa juu, ni mtoto ya mtu. Naomba serikali tusaidie. Hii jambo imetendeka lakini si mzuri. Askari 3 hawezi ngoja raia jumla area mzima. Tafadhali serikali saidia, ongeza polisi wengine ili wakuwe 5 ama 6 waweze tusaidia. Hii jambo imetendeka mbaya lakini tuko na huzuni sana kwa hii area. Kama sisi wanabiashara tukitoka Buru, watu narudi saa 3, tutakuaje kwa barabara? Serikali jamani tusaidie. Ni hayo ndio nilikuwa nayo. Wasiwasi wenu wanafunzi wakapa, watoto wakapa na nyinyi pia mkapa, swala la usalama limekuwa na swala la usalama hapa ni area ni mbaya sana. Kuna jamaa aliua bibi yake hapa, alikufa. Kuna watu wanakufa hii area, watoto wanauliwa. Jamani serikali saidia. Saidia jamani serikali. Dorcas Apio Mlama. Mimi kama village elder naomba usalama. Walete polisi zingine. Walete polisi wengine wakuwe wengi. Juu hata hii area tambo walete hizi mapolisi ilikuwa jambo mbaya. Huyu mzee, kuna mzee hapa ndio ilifanya hii station ikaletwa hapa. Na nilishangaa sana ilipofika saa 4 usiku juu nilikuwa hapa saa 2 nikatoka hapa kwa barabara. Kufika saa 4 na dakika 2 assistant chief ananipigia simu. Omwam, umesikia bunduki imelia hapo kwa station? Nikasema hapana. Mimi nimetoka kwa barabara, sina habari. Ati ni kama bunduki imelia huko. Kuna mtu amenipigia simu. Kuna watoto walikuwa wanaocha. Nikasema wacha nirudishe volume chini ya TV ili nifanye nini? Nisikie tena. Kidogo tena saa 4 na dakika 25. Omwam, ulizako jirani yenye iko karibu na polisi kama ni bunduki ama nini. Kujaribu, kuna mama hapa nilijaribu, simu yake ni mteja. Tena nikajaribu mama mwingine hapa, nikamuuliza, Sophie, nimesikia kuna bunduki imelia hapo kwa polisi. Ni ukweli? Ati hapana, sina habari. Nikarudi tu nikanyamaza. Kidogo kulala saa 4 na 52. Omwama ananipigia simu, Omwama, unasikia unajua nini? Ati hapana. Hiyo bunduki yenye nilikuwa nikiuliza wamevamia station. Ni kama Koblo ameuawa, lakini wale wengine wenye wamebaki wako hali hatarini. Ni hivyo. By saa 11 tena akanipigia, Omwam uko wapi? Kamwambia Omwam nakuja, niko na malaria na kama mvua ilikuwa inanyesha kidogo. Kuna dawa yenye walinipea nikimeza nimalize karibu 1 hour kama sijaongea. Nikasema hapana. Kulingana na hii kazi na wamenipigia simu, simezi hii dawa nitoke. Kidogo pigia watu wa area yako wakuje wote simu. Nikawapigia, tuko hapa kwa barabara. Tulipofika kweli tukapata hii vitendo imefanyika. Sasa naomba tu serikali, tafadhali hii area asituache bure juu hii maneno ishatendeka. Watusaidie, watuongeze mapolisi zingine na serikali
wanajua njia yenye anaweza kutusaidia kuliko sisi. Tunaweza sema watuongeze mapolisi na wenyewe wako na njia na nia. Na tena naomba wakaji wa Nyalenya tushikane. Mimi mfano kwetu, bora mtu ukisikia tunduru, jirani akikupigia simu, tutoke nje ili sisi wenyewe ndio tutangulie kwa usalama yetu, ili tutasaidiana. Lakini hapa shida yenye iko, hata ukipiga nduru hakuna wa kutoka. Mtu kama mimi hivi unapatwa tu asubuhi, pengine mtu ndiye jirani atakuokota tu, akija kwako akikuuliza jirani yako, apate uyuko, ndio watajua fulani aliwawa kwa nyo. Lakini tunahitaji usalama sana. Kwa jina mimi naitwa Michael Olande. Mimi msaliwa wa hapo karibu tu hapa Mhua. Hata mimi nashangaa kabisa na hii jambo ambayo inatendeka ya ofisa yetu kuuliwa na mnayo kama kuku. Ni watu wenye wanatulindanga hapa sisi watu ambao hatujuezi. Nalia kabisa hiyo kifo. Kitu ambao mimi naweza kusema hiyo bunduki nilisikia, nilikuwa tunashatoa nguo na chakula kwa kitu kidogo na lala, nasikia kitu kama bunduki. Nasema hata nikaambia bibi yangu, si ni bunduki, ninapiga wapi? Sasa kaniambia sasa hatujui. Sasa mimi nikalala tu. Sasa asubuhi ndio mimi natoka kusikia hata kumbe na askari wetu ndiye aliuliwa hapa. Imenishika na mshangayo kama ndugu, kama mtoto. Alikuwa kama mtoto wangu, kwa maana mimi nashakuja hapa siku nyingine kama wananisumbua akanisaidia huyo koblo huyo. Mimi nalia kabisa. Kwa maana mtu mwenye anafanyanga kazi kwa njia mzuri. Sasa mimi ofisa, kitu ambao mimi nalia nasema waongeze hapa maaskari wengine. Kama ofisa ndiye anauliwa namna hiyo, na sisi watu wanyonge, sisi watu wa chini tutafanywa namna gani? Kwa maana hii njia hii inashakuwa na watu wengi wenye wanatembea usiku na mang'ombe, wenye wanakimbia, wakipata wewe wanakunyang'anya simu, wanakukata. Sasa waongeze maofisa. Kama ofisa ndiye anafanywa namna, hata mimi ndiko na huzuni. Sasa mimi ni kitu gani kwa watu wakorao? Nayo tu waongeze polisi wengine. Jina naitwa Millicent Atieno Okongo. Sheria yetu hili ilikuwa mbaya sana. Kuna wakati watu waliua hapa kabisa. Mkuamka asubuhi mtu ameua. Mpaka mzee mmoja. Kidogo mama. Haya sawa, utaanza vizuri, utaanza na jina. Jina naitwa Millicent Atieno Okongo. Sheria yetu hii, kuna mzee mmoja alitokeza akasema ametoa sheria tulete mapolisi atungoje sisi. Huyo msali alikuwa amesaku. Wakati mapolisi alikuja tulifurahi sana. Walitungoja sisi ambao mabwana zetu wamefanya nini? Mabwana zetu wamekufa. Tena tulikuwa tumezoea na hii watu. Lakini siku ya leo kitu tulisanga. Unaona ile transformer ilikuwa pia nalipuka. Kitu alikuwa anafanyika area tu kujua. Kufika asubuhi mmoja wetu akanimwambia, "Toka hapo ende angalia chenye kinafanyika kwa polisi." Nikasema, ni nini inaendelea? Magari zimeja. Nikapeka pale nikakuta chief na chief. Akanimwambia, "Nyinyi area yetu hii nataka nyinyi yote mtoke. Muone chenye nafanyika." Nikasema, "Ni nini?" Nimesema kila mtu atoke kwa boma yake mkuje kwa barabara. Dawa kidogo nikajaribu nikasema tafanya nini? Watu wamejaa ati polisi imeuliwa hapo. Lakini kiangalia sana si watu ya area hii jamani. Juu tuliogopa hii watu wetu, askari yetu watulinde. Na bila hiyo bunduki lilia tu kusikia. Nimeomba tu nyinyi askari wengine watuletee watungoje sisi. Hakuna vile tutafanya sisi ambao wa mama wa bwana zetu wamekufa. Na tuko wengi area hii. Tuko wengi sana. Serikali atusaidie sisi. Hata kama hiyo kitu imefanyika, watuongeze maserikali zingine tukae nayo. Lakini tumeona huzuni sana kama hiyo maserikali yetu wamepata uchungu. Tulisikia tu tumeshapelekwa kwa hospitali. Na tulikuwa tunataka tuone macho kwa macho kitu imefanyika kwa hiyo maserikali. Tumeona uchungu sana.